Kwa hivyo tuingie moja kwa moja pale, tumeandikiwa chemsha bongo, si ndio? Chemsha bongo. Chemsha bongo zinakaribiana na mafumbo. Chemsha bongo na mafumbo ziko karibu. Kwa hivyo ziko, wakati mwingi mimi naona ziko sawa. Lakini kuna tofauti ya kiasi fulani kati ya chemsha bongo. Ukiulizwa chemsha bongo, maana ya chemsha bongo utasema ni mafumbo ya kimaelezo. Lazima uanze ni mafumbo. Kwa hivyo ina maana kuwa chemsha bongo na mafumbo ni sawa. Kwa sababu unaambiwa ni mafumbo. Kwa hivyo chemsha bongo ni aina ya mafumbo ya kimaelezo. Zinakaribiana tu. Kwa hivyo andika hapo mafumbo. Ukiulizwa sifa za mafumbo na sifa za chemsha bongo ni wakati mwingi zinakaribiana, si ndio? Kwa hivyo badala ya tutaangalia nini sasa? Tuangalie mafumbo. Mafumbo, andika hapo mafumbo. Mafumbo ni kauli zenye maana iliyojificha. Kauli zenye maana iliyojificha. Nakumbuka kuwa mafumbo wakati mwingi mafumbo ni semi ambazo ni ndefu kuliko vitendawili, ni ndefu kuliko vitendawili. Sifa za mafumbo. Huficha ujumbe. Yaani nawasilisha ule ujumbe kwa njia iliyofichwa. Yaani inaficha ujumbe. Pili, uhitaji mtu kufikiria kupata jibu. Uhitaji mtu kufikiria kupata jibu. Yaani kuweza kutoa jibu la lile fumbo, lazima ufikirie. Jibu pia huwa maelezo, jibu huwa maelezo. Pia mafumbo hufananisha vitu katika jamii. Hufananisha vitu na vitu vingine katika jamii. Kwa hivyo inafananisha vitu na vitu vingine katika jamii. Kwa mfano, msafiri mashuhuri alitaka kuvuka kisiwa cha Ugomba. Meli yake ilipoharibika mtambo wa kuiendesha. Je, angefanyaje kukamilisha safari hiyo muhimu? Jawabu ni kisiwa ni sehemu ya ardhi iliyozungukwa na maji. Ingawa meli usafiria kwenye maji, haiwezi kufanya hivyo kwenye kisiwa ambacho ni ardhi, si ndio? Kwa hivyo tumeona jibu inakuwa ni maelezo. Jibu linakuwa ni maelezo na vile vile imetumia, tumesema kuwa vitu katika mazingira. Imetumia meli, inapatikana katika mazingira. Haya, mtindo huwa na mtindo maalumu wa kuwasilisha. Si tumesema hivyo? Mtindo maalumu wa kuwasilisha. Kwa hivyo mfumbaji anaanza, nina fumbo, je, mtalifumbua? Wafumbuaji wanasema ndio tutajaribu. Mfumbuaji anatoa fumbo. Kisha wanajaribu kufumbua. Anakubali jibu au anakataa. Na akikataa anatoa jibu nini? Sahihi. Kwa hivyo mfumbaji anatoa fumbo. Mfumbiwa ndio tutajaribu. Anasema nina fumbo, je, mtalifumbua? Kwa hivyo ina muundo, mtindo maalumu wa kuwasilisha, au unaweza kusema formula maalumu ya kuwasilisha. Umuhimu. Au kabla hatujatoa nina fumbo, nataka nina fumbo sasa, vile nimekueleza nina fumbo, je, mtalifumbua? Aya, mama wa kambo alikuwa na mtoto wake mmoja.
na wawili wa wenzake. Alinunua machungwa mawili na kuwagawia watoto hao watatu, akitaka mtoto wake apate chungwa nzima bila hao wengine kuona kuwa amempendelea mtoto wake. Atafanyeje? Mtu ambaye hajazungumza nao atachukua hiyo chungwa. Akatanishe. Akatanishe. Apatie mmoja nusu. Akatanishe mwingine apatie mwingine nusu, then apatie zile nusu mbili zibaki apatie mtoto wake. Lakini si hapo wataona? Hapo wataona. Wataona, kwa hivyo atafanya huko karibu tu, kwa karibu ile hajazungumza huko nyuma. Wamkatie mtoto wake vizuri. Kwa hivyo atawapa wengine kila mtu chungwa moja, na kuambia kila mmoja kumpa huyu wake chungwa nusu. Wake atapata nusu mbili na watabaki na nusu moja moja. Umuhimu wa mafumbo. Kwa hivyo ukuza uwezo wa uwepesi wa kufikiri. Inakuza ule uwepesi wa kufikiri na kuwezesha, yani kuweza kufikiria kwa haraka haraka. Na vile umefikiria kwa haraka. Ukuza uwezo na uwepesi wa kufikiri. Inastawisha ubunifu, yani inaendeleza ubunifu, unaendelea kuwa mbunifu, unaweza kutunga mafumbo yako. Pia inakupa maarifa, maarifa ya kukabiliana na changamoto. Hapo hizo ni shida au kuza maarifa ya kukabiliana changamoto kwa kutafuta suluhisho changamoto. Changamoto ni yale mambo ambayo yanakutatiza.